Mbunge wa Cherangani ambaye pia ni mshindi wa zamani wa mbio za Boston Wesley Korir amehimiza serikali ihakikishe kuwa inamteua mtu aliye na ufahamu wa michezo kuwa waziri wa michezo ili kuepuka visa vya unyanyasaji wa wanamichezo. Korir aliyasema hayo katika sherehe ya kumpigia debe mshikilizi wa zamani wa rekodi ya dunia Wilson Kipsang anayejitosa katika siasa. I want to tell Uhuru Kenyatta, we want the next minister of sports, the next CS of sports to come from Rift Valley and should be a runner who has qualified to lead this country. Taki watu ambao wanatoka mahali hawajui shida ambayo tunapitia. Wanakuja kufika hapa, wanakuja kututesa, wanakuja kukula pesa yetu, watoto wanapelekwa Rio, wanateswa kule Rio.